Mesema anti mafundisho yamepita wakasema anti no yani ukiwa na mwanaume maybe amekukosea amekosana mweni mkielewana uko na right. He says if you have a husband and he has wronged you, speak loudly. If you have a husband and he has wronged you, the teachings are saying uko na right ya kumwacha na mwende. You have the right to leave your husband. Na wakati mlikuwa mnafanya wedding, and the time you are doing your wedding, waliwauliza maswali, you are asked questions. Mtavumiliana kwa magumu na mema. Na kifo kitutenganishe. Na sasa nikiacha, nikimwacha niende, sitakuwa nimevunja agano. She says that the vow that people take when they are doing the wedding allows them that they will never depart from each other, only death. But do you remember Jesus also said, unakumbuka Yesu alisema, except for the adultery, people cannot have divorce, except for adultery. Ushasoma mahali andiko linasema, ikiwa tu ni kuzini, watu wapeane talaka. So when there is adultery, ikiwa kuna usinifu, then there can be a divorce. This is what Jesus said. Hiyo Yesu alisema ya kwamba kama kuna usinifu, basi kuwe na talaka. But we still try to reconcile. Bwana asifiwe tena. I have a question. Niko na swali. From our apostle. Kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Maybe you are married. Umeoa. And maybe from that marriage, kwa hiyo ndoa, the same way I said that there is misunderstandings between them. Kule kutoelewa kwa hao uhusiano wawili mke na mume. Now, this one day I tried to ask my other friend, they told me that just pray for that person. Mahali ambapo pengine ana hiyo shida, akauliza wenzake wakamwambia kwamba endelea kumwombea huyo binti. Praise God. So the question for our apostle to answer me is, it can I continue the same way or take another option? Thank you. Nimeuliza sote keni shina. So tofauti sana, lakini the question is, this is ndo muhei shina shira noya bora. Mpaka wende lengo ya tena. Yes. Embole lembu. Yeah, I have said there is misunderstandings in your marriage. Okay, kuna kule kutoelewana katika ndoa. In one way or another. Kwa njia nyingine ama no futula, that one way is your own. Mkira ya nauji wata. Wako wone, usharati ni shina, nubifi shina. Sawa, maybe it's about money. Okay. Ni kama mkasi ni hazi uranga mondo. Maybe it's about okay, that's fine. You don't have to keep describing it. Okay. So you're saying if there are misunderstanding in the relationship. Yes. Unasema kama kuna kutoelewana katika ile uhusiano. The answer to that is what I said on the first day, how we communicate. Kitu cha kwanza nasema ya kwamba siku ya kwanza vile mlivyo mlivyo wasiliana. Instead of getting angry, we listen to the other person. Badala ya wewe kuwa na hasira, kusikiza yule mwenzako. And we say words of grace and also words to guide person. Tunazungumzia maneno ambayo ni neema na maneno ambayo yatamshauri huyu mpendwa. Sometimes we find out what I've done wrong. Pengine unapata kwamba nimefanya makosa. What can I change? Je, naweza kubadilika nini? How can we improve this marriage? Naweza kurekebishaje ndoa yetu? So all people who are married should learn this, to listen to the other person and communicate. Yes. Sasa kama wewe una bibi ama uko na mke, kama wewe una mke, una bwana, ni lazima muwe na hali ya kuelezana kwa njia ya kuelewana. Some people have a wrong concept of wife submitting to husband. Kuna ile andiko linasema ya kwamba mwanamke amtii mume wake. I have met Christians like that, or pastors like that, who said that. Nimekutana na Wakristo wa aina hiyo wanayesema hivyo na wachungaji wanaosema hivyo. The Bible said wives submit to the husband. Biblia inasema
wake watiwa umezao. So the husband doesn't need to listen to the wife. Hili mwanaume asisikize mume wake. The husband said to the wife, listen to me, I'm going to teach you. Sasa hili napatia mume fursa ya kuambia mke, wewe nisikize. You just listen. Wewe sikiza. And obey. Na uti. This is not what the Bible says. Hiyo siyo ambayo Biblia inasema. Because the Bible also says submit to each other. Kwa sababu Biblia inasema kwamba kila mmoja wetu atii mwenzake. And a husband love your wives. Na wewe mume bwana upende mke wako. So we all need to learn to listen and communicate. Kwa hiyo sisi wote tunahitaji kuwa kusikiza na pia kueleza. There is I think in Timothy. Katika andiko la Timotheo, kuna Timotheo kwanza wa pili. Inasema anybody wanting the office of bishop or elder or whatever office. Yote anayetaka cheo cha askofu ama shamanzi, he must be a husband of one wife. Sima awe mme mke mmoja. My understanding wewe wa kwake yeye, it should not be 2, 3 or 4 wives. Isiwe wewe mwakasisi una wako wawili, watatu ama wanne. But I was told in a theological class, nilipoenda katika shule ya theolojia, that you must be married. Lazima uoe. Even I believe even this even here in this place of ours, if you're not married, you're not supposed to be an elder. So I don't know. Hata hapa kama wewe haujaoa hauwezi kuwa mzee wa kanisa. Mchungaji wewe ni mzee. Huwezi kuwa mchungaji wa kanisa. Or any office. According to that rule, the person who said it has not followed the one wife because he doesn't have a wife. The person who wrote it was Paul. Okay. Aliye nakili hiyo nakili hakuwa na mke. Aliye nakili hiyo nakili ni Paulo. He was not married and he was still the apostle. Hakuwa ameoa na akawa ni mtume. Umwito unatoka kwa Mungu sio kwa mwanadamu. So the point is he can have more than one wife but he can have zero wife. It's okay not to marry. Okay, Paulo anasema kwamba uwe na mke mmoja ama uwe bila mke. And then what he Paul said in 1 Corinthians chapter 7. Yeah, wa Korintho wa kwanza lango wa 7 mstari la. In you states 1 Corinthians chapter 7. Okay, wa Korintho wa kwanza mlango wa 7. If you stay single, you can concentrate in the ministry. Ya kwamba ukiwa peke yako unaweza kupeana nafasi yako nyingi kwa Mungu katika maombi na katika huduma. Okay. So from the context, we know that Paul did not mean that you have to get married to be in ministry. Kwa hivyo kulingana na Biblia ama na nakala, sio lazima wapendwa uwe umeoa ndio uwe mchungaji ama mwinjilisti. Ama mtume. Two answers I gave you. Paul himself is not married. No, of course. Two or three more wives, of course, no ministry. Okay, kama wewe ni kasisi, uko hapa. Kama mimi. Na uko na wake wawili. Tafadhali, fukuza mke mwingine ule wa pili. I was saying a person doesn't have to be married to be in ministry. Lakini sio lazima uoe ndio uwe katika huduma. Two reasons are answered. Maneno mawili kwa kujibu. Paul himself was single. Paulo yeye alikuwa mtume na akiwa peke yake. And second, 1 Corinthians chapter 7 says you can concentrate ministry when you are single. Wakorintho wa pili mlango wa 7 unaelezea hivyo. But the context here, like, I don't know if it's in Kenya or in Uganda. Lakini you cannot be a pastor if you don't have a wife. Lakini hapa Kenya na Afrika hauwezi kuwa mchungaji bila mke bana. Well, the point is, are they interpreting the Bible or they have the Kenyan rules? Okay. The point is, do we follow Kenyan
house or the Bible room. It's a culture then. It's like many women have to get married. That's a culture. I've been answered. Okay. And I told Washington, aliambia ndugu yetu Washington hapa, don't call my wife mama. Usimwite mke wangu mama. First, she's not a mama. Ya kwanza yeye hajazaa si mama. And if you talk to most people outside of Africa, you say mama, they don't like you say that. Neno letu la heshima la kuita mama kwa watu wa Afrika, lakini kule kwao inaonekana tofauti. Okay, that's culture. Hiyo ni hali ya utamaduni. We don't follow culture, we follow God. Lakini hatufuati utamaduni, tunafuata Mungu. No, my question is that, is it good for a religion to forbid marriage? No. I never said forbid marriage. Yes. Paul said, it is good for you if you voluntarily stay single and serve God is good. Yes. You read 1 Corinthians chapter 7. He did not forbid. Tupate mwelekeo wa Mungu kabla ya kuoleka. I know God. Najua Mungu. But my parents do not know God. Najua Mungu na wazazi wangu hawamjui Mungu. So I'm forced to get married to a man who doesn't know God because he has a lot of wealth. Nalazimishwa kuolewa na mtu aliye na fedha nyingi kwa sababu jamii yangu hawamjui Mungu na wanataka huyo mtu anioe. Do I just have to obey my parents because the Bible said that we have to obey, or what can I do? Okay, now this is why this happened to Mati wazazi. What's about the Bible? Nasema tuwati wazazi wetu. Okay, she's saying she's born again. The father and the mother and the family are not born again. And there is a rich man who has come to the father and the mother. And then the family is saying, whether you are born again, marry this man, whether it's a witchcraft, but yes, well, go and marry. Should she obey the father and the mother or obey God? Because the Bible says we obey our parents. No. The Bible says to this, to obey the parents. But the Bible also said, obey God and not men. Haya, naye kuna siri pale katika hekima inasema, mtii Mungu, usimtii mwanadamu. So when it comes to a point where there is conflict, when the parents command us to not to obey God, then we have to disobey the parents. Je, kama huo upofu jini uliopata wazazi wao kujua, na sasa ikiwa watakulazimisha ufanye kitu ambacho sio cha Mungu, una haki ya kukataa. But we are still nice to your parents. Lakini ni lazima tuendelee kuwapenda wazazi. And love them. Na kuwapenda. But we insist that we don't get married. Lakini hatutaenda vile wazazi watakuwa wanatushawishi. Yeah, so whatever way you can, then you can seek help from pastors and Christians to help you. Kwa hivyo mahali uliopo vile mimi ninaelewa, utachukua wenzako ambao ni waombezi na watafunja zile milima na miamba, na utakuwa huru. Wazazi pia watakubali. Naona vile mwanawaje urabe atoma. Okay. Oh, there's somebody. Oh. Naitwa Lavi Kobare. It's called loving. Niko na swali. Yeah, the question. Before nioe. Before he married. Nilikuwa nimezaa nje watoto wawili. Before he married, and he was not born again. He had two children outside, now he's married.
Sa, wakati nimeoa. The time he has married? No, I've married several times. Oh, married. So, the cause of this divorce is this children. Baada ya, shida ya kila mwanamke anayeenda ni hao watoto. Oh, you know, let me put it right now. He says this, he has two children that he got before marriage. And when he marries any lady that comes, because of these two children, the woman will go away. So, how can I go about that situation? How can he handle the situation? Well, now, this question is outside of what we talk about. Yes, but I'll answer it anyway. This is one example of the consequence of the sins in the past. Hii ndio adhabu ya dhambi zile za kale kabla haujaokoka. So it's very complicated. Unaweza kuona sasa madhara. Nasema anapopata mke anaoa au akiona hao watoto au mvana abolezi ndio wewe. Kenya na kano ta. How old are the children? Watoto wako miaka ngapi? Wako chini ya miaka 5. Bana wawili bana sio miaka 5. Ule miaka 50 naona wale 20. 5-year-old, I would say. To me. 5-year-old for sure, I would say. Keep the children. If the wife doesn't want me with you, then you cannot be with her. Then you lose her. Because you have no choice. You cannot leave your children who are so young. He said, if you have a non-Christian spouse and the spouse is willing to be with you, then you stay with the person. But if the non-Christian is not willing to be with you and he wants to leave, you just let go. And so Paul said, you know, do not be troubled because of that. Paulo anasema ya kwamba sasa usisumbuke na hayo, ikiwa huyo asiyemwamini Mungu anataka kuenda, mpe nafasi apenye njia yake, aende na aende asiangalie nyuma. But of course we try to be together. Lakini tutajaribu uhusiano wetu uwe pamoja. Sometime when you talk with your wife, maybe you can come up with something. Wakati unapoongea na mke wako, kuja na suluhisho fulani ama wazo nzuri. When you talk with love, that there can be tena, a way. Hawa kina dada ama mke anapokuwa na watoto, watoto wanapokosa usipigie kelele, kuja kwa upendo uelewe mtoto ndiye amekosa ama ni mama. Okay. Do you have a question? Swali. Oh, praise God. Okay, it is true. It is true. Praise God. It is true. Me to marry is my decision. But I would like to do the work of God. But I've got into the rules and the structures and the culture of our country. Okay. You cannot preach before people without your wife. Okay. Sisi wa Afrika hatukubaliani na mtu kuwa mchungaji wakati hana mke. What can I do to serve the people of God if I don't have a lady
and I'm supposed to marry, and you are saying the scripture says that you should. Kulingana na sisi hauwezi kuhudumu bila mke. Je, na wewe unasema tunaweza kuhudumu tukiwa na mke? Itawezekanaje hapa Afrika? So he's asking, he's asking to be single, you are not married like Paul the way he was. And in Africa here, yeah, according to the culture, you cannot preach to people when you don't have a wife. Well, I would say this. Tasema hili. It's okay to get married. Ni vizuri kuoleka. If the whole culture is like that, ikiwa hali ya kitamaduni iko hivyo, and then you ask God to provide a wife for you. Na unauliza hao watu wakupatie mke. And I'm just saying according to the scriptures. Lakini pia kuelekea na maandiko. Now there's also wisdom to get married to serve God. Pia kuna hekima ya kuoa mbele za Mungu. First, ya kwanza, the wife can give you good opinions from a female's perspective how to do ministry. Na pia ni vizuri kuoa kwa sababu mke ana hekima fulani ya kiungu vile anaweza kukuelezea. Yaani unapohudumu vile unaweza kwenda na hao mama na usiangukie dhambi ya usharati. If a husband is willing to listen to the wife can give a good opinion. Ikiwa sisi wachungaji tunawasikiza wake zetu ile hekima walio nayo, kazi yetu watatupatia uamuzi ambao ni uzuri wa kufanya hii kazi pasipo kuangukia dhambi. The wife can say, "Well, your sermon is too theoretical. People cannot understand. So can you talk in a human way?" Because wife would find out and would notice whether the sermon is too theoretical. Okay. Saa zingine mama atakuangalia na anaangalia ulipoenda chuo unatumia maandiko mengi ya chuoni. Sasa anasema hiyo unapoenda huko kanisa hajipati kile unaongea. And then in a congregation ministry, there's advantage of having a wife too. In a congregation ministry, there is advantage of having a wife because the wife will protect the husband from many women. Katika huduma wa uinjilisti, muinjilisti atakuwa na mke, na unajua unapokuwa na mke, atakusaidia pia upande wa kina mama. Amesema, ukiwa mchungaji kwa umati ambao unaongoza, ukiwa na mke, atakukinga kutokana na majaribio ya wanawake wanaoweza kuwa na kumezea maradhi. Because in a church there are many women around. Kwa sababu katika kanisa wanawake wapo wengi mno. And then sometimes a crowd of women will be crowding around the pastor trying to get favor from him. Na wakati mwingi utapata kwamba akina mama wengi watapenda sana kusongea mchungaji, wanataka kwamba wakuwe na kibali machoni pa mchungaji. And also counseling women can give temptation to the pastor. Na pia inakuwa ni hali ya hatari mchungaji akiwa peke yake na ameenda kutoa ushauri kwa akina mama. So in a congregation is good to be married. Sasa katika kusanyiko kubwa kama hili lazima mchungaji akuwe na mke. But sometimes in a missionary going to a foreign land. Wakati mwingine unapokuwa mmishonari kwenda katika mataifa mengine, there is advantage to be single. Aha, basi hapo ukiwa kama hauna mke hamna tatizo kubwa. Because the wife might not like the husband to go to dangerous. Kwa sababu wakati mwingine mke labda hatafurahia mmewe kuwa anamwacha kwa kipindi kirefu ameenda kuhubiri injili nje. But still the missionary should protect himself from women. Lakini hata huyo basi missionary anapoenda katika ile kazi ajichunge sana na hawa akina mama. Okay, I noticed that your questions are mostly around marriage. Nimegundua kwamba maswali yenu mengi yanazunguka huu msemo wa ndoa tu. My message was not about marriage. Fundisho lake halijakuwa kuhusu ndoa. My message was about how not to be affected by people. Fundisho lake lilikuwa ni jinsi gani ambavyo mtu asije akaathiriwa na maneno ya kinyume ya watu. I talk about two situations, one in marriage and one is
of co-working together. Akazungumza hali mbili, sehemu moja ikawa upande wa ndoa na nyingine ikawa upande ambapo watu wanafanya kazi kwa pamoja. But it seems that you are all interested in marriage problems. Lakini inaonekana kwamba kila mmoja amevutiwa sana ule upande wa kuona kuoleka. So I hope you learn to concentrate on how not to be affected by people. Kwa hivyo naamini kwamba basi utaweka makini yako ni jinsi gani ambavyo hautaweza kuathiriwa na maneno kinyume nao neno na watu wengine. When people yell at you, when people are angry with you, wakati watu wanapokupigia kelele, watu wanakukasirikia, when people mistreat you, how not to be affected by them. Wakati watu wanakutenda mabaya, basi utafanya vipi kwamba mambo hayo yasije yakakuathiri? At the same time, you want to find a way to resolve the problem. Na sasa pia katika hiyo njia lazima uwe na njia mwafaka ya kusuluhisha tatizo hilo. Now in some situation the people cannot, we cannot handle the people because the people are not willing to change. Wakati mwingine inakuwa ni vigumu basi hatuwezi tukawashikamana na hawa watu wanake ni vigumu watu wengine kubadilika. Then we have to accept people as they are and we cannot, this is just too difficult or no way to change the person. Ya kwamba ni la muhimu tu wewe ukubali wale watu jinsi walivyo, manake vitu vingine ni vigumu wewe kwa mwili wako na nyama yako na damu wewe ukazibadilisha. Okay, now so before we finish, is there any question about how to handle difficult people? Aleya ngapo mundare wewe ile wewe ile lakini azibola ngapo ndare wewe ile kwa tapo yofu. If not, we'll close with a prayer. Eh, kwa sababu hakuna maswali tunataka kuomba. But I want to say that this is not easy to handle difficult people. Nataka kusema kwamba hili jambo sio rahisi kushughulikia watu. This is something you have to consciously handle it. Yaani ni jambo ambalo lazima ulishughulikie kwa makini zaidi. To have strength and joy from the Lord. To have strength and joy from the Lord. Kuwa na nguvu na furaha kutoka ya Bwana, kutoka kwa Bwana. And not to take the words of people seriously. Ya kwamba usichukulie maneno kinyume yale watu wanayoyaongea unayachukulia kabisa kabisa. I mean not to take negative words seriously. Ya kwamba usichukue maneno kinyume ukayakamata. And to be nice to them and kind to them. Na tuwe watu wazuri kwa watu hao. Okay, any more question? If not, then we stand up to pray together. At this point, think of one person that makes it very hard for you to relate to. Basi katika vipindi hivi nataka ufikirie ni mtu mgani ambaye ulikwisha kumuumiza ama alikwisha kumuumiza wewe. And think of how the person has hurt you. Na sasa fikiria huyu mtu amekuathiri namna gani. And then you ask God to guide you how not to be affected by them. Na sasa unaomba Mungu akuelekeze jinsi gani ambavyo hautaweza kuathirika na watu hao. Can you learn to turn off the negative words? So mwenza kujifundisha kuachana maneno ya kinyume. At the same time you want to bless them. Na katika hiyo hali pia ni lazima uwabariki. Okay, let's pray together. Aya, tuombe pamoja. Dear Lord, guide us. Baba wetu ukatushauri. To help us realize that sometimes we are affected by the people around us. Ili kwamba tukapate kuelewa tumeathiriwa na watu ambao wametuzunguka. Sometimes we are affected by people. Wakati mwingine tumeathiriwa na watu. And we lose our joy. Na tunapoteza furaha yetu. And we lose our motivation in Jesus. Na tunapoteza kule kuchochewa kwa Kristo Yesu. Please help us to see the importance of having joy all the time. Ukatuonyeshe ule umuhimu wa kuwa na furaha ya Bwana kila wakati. It's important that we learn not to be affected by people. Ni muhimu kwamba tujifundishe jinsi gani ambavyo hatuwezi kuathirika na watu. That we accept people as sinners. Ya kwamba tunakubali watu sisi tunatenda dhambi. That we accept what is, accept that they will speak. Na tunakubali yale yote ambayo watayazungumza. Accept that the words we have sins. Kando na ijapokuwa tuko na matatizo na dhambi zetu. And I don't have to take the words seriously. Na sitaki kuchukulia maneno yale hayo kwa uzito. So we ask God to discern for us. Tunaomba Mungu akatupambanulie. And ask God to help us to have compassion on them. Na tunaomba Mungu akatusaidie tukae na upendo na hao watu. And to care for these people. Na kuwajali watu hao. And forgive them. Na kuwasamehe. Okay, at this point everyone pray to God. Na sasa katika hali hii kila mmoja ukaombe Mungu. And ask God
to help us how to handle a difficult person. Na uombe Mungu akusaidie akupe nguvu za kushughulikia matatizo makubwa uliyonayo. Lord Jesus, guide us. Bwana Mungu katuelekeze. Help us to have mercy on this person. Ukatusaidie tukue na huruma kwa watu hawa. To be kind to them. Tuwe watu wa upole kwao. And not to be affected by them. Na kwamba tusije sasa tukaathirika. We can rejoice in the Lord. Na tunaweza tukafurahia katika Bwana. Thank you, Lord. Asante Bwana. And this person could be our spouse, our parents, our children. Watu hawa yaweza kuwa ni mchumba, yaweza kuwa ni mzazi ama watoto. Could be someone in the church. Yawezekani mtu ndani ya kanisa. We ask God to give us wisdom. Tunaomba Mungu akatupe ujasiri. How to handle difficult people. Jinsi ya kushughulikia hawa watu wagumu. And continue to have joy in the Lord. Na tuendelee kuwa na furaha katika Bwana. In Jesus' name we pray. Kwa Yesu Kristo tumeomba. Amen. Amen. Now it takes time to learn to handle difficult people. Inachukua muda kujifundisha kushughulikia watu chini. So hope you're conscious to handle them. Na hivyo na kwamba utakuwa na uwezo wa kushughulikia watu hawa.